Naam, katika habari zinazotufikia ndani ya Msingi News ni kwamba ndege ambayo ilikuwa imebeba mmoja wa wafanyakazi wa serikali imeweza kuanguka na kuweza kujeruhi watu. Kwa mjibu wa ripoti, inasemekana kwamba ndege hiyo ilikuwa na watu wakuu katika ngazi ya juu ya serikali. Moja kwa moja ripoti zikizidi kunena kwamba tukio hili limezidi kudhibitiwa. Hii ni baada tu ambapo inasemekana kwamba wale ambao ni wasaidizi wa kuzima moto pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba wanazidi kuokoa watu kwa ajali za ndege walifika salama salmini kuweza kusaidia watu hao, na kwa kweli waliweza kufaulu kuwasaidia, ingawa wengi waliweza kukua na ile panic. Inasemekana kwamba wengi walikuwa wamepanic sababu ndege hii ilikuwa na officials from government. Kwa mujibu wa ripoti, inasema kwamba men from the State Fire Services, Federal Fire Services and Federal Airport Authority of Nigeria FAN Fire Services resumed their rescue mission in a joint operation. Fortunately, no recorded losses in lives of property were reported. As stated, the aircraft departed from Abuja's Mnamidi Aziku International Airport na baadaye ikaweza kusikika kwamba imeweza kuanguka. Hii ni baada tu ilipoonekana kwamba ijaonekana kwa rada ikaweza kuanguka mara moja. Huku tukizidi kukatisha habari hizi ambazo zilifanyika pale Nigeria, moja kwa moja zidi kutufuatilia habari zetu, maana rasmi naweza kuletea habari ambazo zinazidi kukulenga. Cha muhimu tu na cha msingi, uzidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe ndani ya Msingi News.